time unaenda exam lazima uwe na maji yako. Najua hapa ni kwa ni evidence. Zaidi upatikane wachukue hiyo pepa. Lakini sasa ukiona mode anakaa mashakuona, chukua hiyo pepa tafuna kunywa maji. Utapatikana vipi sasa? Unameza kama dawa. Hiyo ni life yako. It's your girl here, Gadi 254. Leo tuko hapa pia na comrade, tunapika story atuambie kuhusu experience yake kama comrade, lifestyle na vitu zote zenye amepitia hapa shuleni. Tuko hapa Technical University of Mombasa. Acha tuongee na ye, atueleze. Sasa? Kwa sana. Unaweza tuelezea majina zako? Majina kuna yale na julisana ya mbaya julisana. Sasa sijui nataka ngali. Yote, utuelezee yote. Ama yenye unajisikia nayo yenye uko comfortable. Okay, sasa nianzie kutoka home na nita mimi ni mjaluo by the way. Kwanza ni lazima niseme. So home wananiita Dennis Otieno. Lakini kwa sasa mimi najulikana kama DK. DK. Yeah. DK kumaanisha? D lakini hiyo okay, kingine mtabidi nitafutia nimekupa kazi sasa. Sasa juu umesema home kwenye ni wapi juu umetuambia wewe ni mjaluo. Okay, mimi nimezaliwa, nikikumbuka nimezaliwa Homa Bay, lakini nimeishi Migori. Kijua huyo governor, huyo governor wetu wa Kipara, huyo anaitwa Okoto bado, ameonekana sana kwa TV. Hiyo bado research. Sasa leo tuko hapa tupige story na wewe, utuelezee vitu usiko hapa. Tuko ndani ya Technical University of Mombasa. Utuelezee ulijoin hapa lini, utupigie story vitu zenye umeona nzuri, zenye umeona mbaya, experience yako, kila kitu. So for example, ushajua nilijoin huko sasa juu umeniambia tumepatana na wewe, by the way tumepatana na huyu mse huko chini saa hii tu hivi, nilikuwaga naongea na yeye but sijaipatana na yeye, leo ndo nimepatana na yeye. Sasa like utuelezee uliingia hapa lini kozi yako. Hata ndo nimejua niko Technical. Ulikuwa unadhania uko wapi? Mimi nilikuwa niko sahi University of Nairobi. University of Nairobi huku Mombasa tena. Lakini sasa usimind niko changanyikiwa, yani ni venye nimetoka mbali kidogo. So mimi huku naweza sema nimeingia around last year. Sisi ndo wale watu wa COVID. Tumesoma online kidogo, tukaingia tukafanya teo. Nafanya ile kosi yangu ni gani nilifunga kitambo. Mimi ni engineer. Mjue tu hiyo. Unafanya engineering gani? Mimi ni mtu wa stima. Hiyo ndio. Sasa ulifunza stima online. Hiyo ndio electrical lamba, si ndio? Ni hiyo. So semester one tulifanya online kwa just kama hiyo. Kwani si I thought hiyo unit inakuaga na maths nyingi. Oh, si mind ukiwa university bora umepita umemaliza. Sasa like kama mlikuwa mnaelewa na hizo vitu online? Mimi kwanza nikikumbuka niliingia class mara moja na hiyo time nilikuwa kwa Ndudhi. Uliingia class ya online ukiwa kwa Ndudhi aje? Okay, kuna ile link walikuwa wanaweka unajoin nayo. Sasa mimi hiyo siku ndo niliamua nikanunua bundles. Nikanunua nikajoin, sasa mode nadhani niko class lakini mimi si niko kwa mfuko na niko kwa Ndudhi naenda zangu. So like mwalimu anaona mtu fulani ako class kumbe umeweka tu kwa mfuko. Unaelewa. Hiyo yako nawe ni kazi. Sasa safari yako ya engineer imekufikisha wapi so far? Sasa hii natembea na tester, ni venye sijakaa na bug yangu ungeiona. Kwa hivyo mimi ni engineer mtarajiwa kabisa. Naweza sema nimelearn vitu most tangu niingie huku. Kitambo nilikuwa tu nachomwa waya tu niaka hivi hivi. Wajua nilikuwa najitaki nini engineer kitambo lakini nilikuwa mchu. Kwa hivyo mpaka sasa hii life ya yani kuingia tu kwa class na kufanya hizo ma practicals at least sasa mimi ni mtu. Sasa umekuwa professional engineer? Sijakuwa professional sana. Stima. Hayo kumeona venye watu wanafanya huko nje, sio siwezi nikasema nimekuwa professional. Watu wanakaushwa na stima huko nje vibaya sana. Ni kukuchoma. Sasa na like si umesema umetuambia eti like hapa ningekuuliza ni kozi gani unafanya ukasema mlifunga kitambo. Umefunga na si nimekupata hapa shule. Ama unafanya kozi mbili, unajua siwezi jua.
Mimi ni mwanaume, sasa niko biashara, siko shule. Na bwana hata nikasahau niko technical na university of Mombasa. Ukadhania uko UoN. Ndio hivyo. Yes. Alafu nikuulize, tangia umejoin ama umeanza kusoma unafanya kozi gani? Ni exam ngapi umefanya? Nimefanya nakumbuka hiyo online siwezi sahau. Kuna makats kadhaa nimefanya. Mm-hmm. Na kitu siwezi sahau sasa ni ile main exam kama hii ya semester 2. Mulifanya lini? Siwezi kumbuka exactly lakini mimi najua tulifanya. Hapo around August. Mwezi wa 8 si ni August? Nikusahau ni kwenye siku zimezee. Sasa hiyo exam ilikuwa aje? Ilikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, ilikuwa umeisomea, umeivia? Ilikuwa aje? Hivi ukisema exam ni rahisi unamaanisha nini sasa? Like unasoma kidogo na una flow. Like unasoma kidogo vitu zenye umesoma ndio hizo zinakuja unavunja kila kitu. Oh, natumia rule ya if bad if bad. If bad if bad. Yeah. Oh, if bad if bad. Yeah. Comrade zuko nje if bad if bad. Sasa inabidi umejua hall mapema. Mm-hmm. Unaingia pale una seti kiti. Mm-hmm. Inabidi sasa yani uanze kusoma unasoma paper mapema. Tafute kakona yani ujiflow hapo hivyo uandike ma zile vitu nadhani mwa Kenya hata nisijieleze. Sasa kwanza nakumbuka nilikuwa nafanya electrical installation kitu kama hicho. Nikajiseti pale nikaandika kila kitu. Hata sasa mode ndo aingia aanze kupanga. Nilirushwa huko. Kwani ulikuwa umeandika hizo mwa Kenya zako kwa hiyo kiti yako? Hiyo teo ilikuwa 100 juu ya 100 hata sijui nini ilifanyika. Nikarushwa kwa kona yani mpaka nilisweat kwanza mpaka leka kajua huyu. Ingile tunapambana tu hivyo. Generally exam ilikuwa fit though results baada zijatoka but najua nitapita hata nikiwa na soup moja si mbaya. Soup moja si mbaya. Yaani ile supplement ya lakini najua nikiwa na moja si mbaya. Like a comrade. Kuna comrade fulani alikuwa ameniambia kwa kuna ile shule ya KCM pia alikuwa ananiambia anapanga. Hapa tu tunajua kitu ya formation eti kama tuseme kama wewe unawasewa na kujua unakwaga best kwa subject fulani unaisomea alafu sasa au wengine wanaketi karibu na wewe na kufikia hivyo booklet ya exam wao ujijua kitu kama hiyo ilikuwa best kwa HIV and AIDS. Hapana, ni experience yangu pia, mtu aliniambia. Basi mimi hiyo siku niliteseka. Hey, formation ndiko kwanza sisi wenye tuko tulikuwa tumewekwa kwa classes mbili. Sasa kuna wale wa January na kuna wa September. Hao wa January na September, like January na September na bado mko sehemu moja. Nilianza sisi tulikuwa watu wa nini online. Sasa kuna wale wa kuingia online na walianza January sasa. Na sisi sasa ni wa September. So ikifika time ya exam, formation ni lazima. Hata mko hivyo watano. Naruni pale hivyo hivyo mpaka goalkeeper. Alafu sasa kuna the G, wewe ndo na katikati sasa. Sasa wewe ndo na supply. Hata wewe ukienda vibaya inabidi uandike nyuma ya paper ukapitisha huko. Formation iko, iko to real. Ujaiogopa kupatikana na mwalimu? Sasa hapo ukipatikana, time unaenda exam, lazima uwe na maji yako. Najua hapa nilikuwa ni evidence. Zaidi upatikane wachukue hiyo paper. Lakini sasa ukiona mode anakaa mashakuona. Chukua hiyo paper na kunywa maji. Utapatikana vipi sasa? Unameza kama dawa. Hiyo ni life yako. Sijaisikia. So like people unaficha evidence. Hivyo sasa. Wewe ushaifanya hivyo? Sijaifanya lakini najua kitambo nimalize nitakuwa nimeifanya mara kadhaa. Sasa uliona mtu akifanya hivyo ama uliambiwa na mtu? Nimepitia. Nimeona kwanza huyo demo alikuwa mrembo, alikuwa amekaa kando yangu. Nikaona huyu. Sasa unajua demo anaandika tu mimi hata sijui nini anaandika hapo. Kumbe demo kako na Mkenya kinatoshana sijui vipi. Kinatoshana na SGR. Ilikuwa long kweli. Sasa ako na maji hapo. Na venye tuliingia nilimwomba maji akaninyima. Kumbe hiyo maji ilikuwa na kazi yake. Leka anakuja hivi akaikunja. Mimi nikadhania na meza kama ka sweet hivi. Kumbe ni ile kapakale kapaipa. Maji ndio hiyo. So ni kitu nimeona, si kitu nimeambiwa. Iko real. Na by the way, kutoka hiyo siku mimi exam yote nikienda ni lazima niende na maji yangu hata kama sina. Sasa kama una mwa Kenya, mbona unabeba maji? In case. Lazima like nikuwe. If bad, if bad. Unaelewa? If bad, if bad. Sawa, ndio hiyo.
Eh, alafu sasa US ni like elections iko next year. Next year man this year. Election ya pisaini kuna elections kama dad sasa kama si ya shule ya country wa. Timbaba sasa. Oh, wewe ni wa Timbaba? Oh, unauliza hiyo? Si niliona like ana sijui niliona kwa news anataka kupeana pesa sijui sikusikia. Umesikia hiyo story? Sisi tulipata do. Kwanza hiyo. Nyinyi mlipata do? Yes, kwa litangaza tulipata kwa TV straight. Sasa from it from his words, since mnajua baba ni mtu wa kusema na kutenda, mimi najua nishaipata. Ushapewa 6k yako tayari. Ni matter of time. Hadi nikapanga venye nitaitumia. Kwa hivyo wewe staruko sote duna shida. Na unajua ni per month, si ni mara moja. Ni per month kutoka January mpaka December niko sote. January ya this year ama ya next year? Tutaanza kwa sababu venye ameingia kwa nini, akiingia kwa kiti. Akisha kuwa president. Sasa hata akiingia mwezi wa 9, hiyo ndio itakuwa January yetu sasa. Hiyo yako ni kali. Ni kujipanga. Sasa umesema umekuja hapa shuleni kufanya biashara zako. Unaweza tuelezea ni biashara gani? Maybe tunaweza kupromote. Comrades watu hapa tuko na mwanabiashara, acha atuambie tuone vile tutamsupport. Waambie wenzako vile wanaweza kusupport wewe mtu wa biashara. Au mimi niko na faces mbili. Face moja ni ya Technical University wa Mombasa na face ya pili sasa ni ya biashara huko nje. Sasa hii nimekuja kunueleta kulifanywa order, nimetoka Ukunda kuja huku. Kulifanywa order ya battery ya nini? Ya laptop na ka keyboard. So ndio nimekuja kudeliver. Yeah. At the same time nafanya kwa cyber inaitwa WeTech. By the way, it's the biggest cyber in Ukunda. Mm-hmm. Yeah. Unaweza fanya na kufanyia online na kutumia tu na print at affordable price ya comrade, yani nikisema hivyo. Unaishi Ukunda hapo, ukitaka kwenda Ukunda kutoka hapa si lazima uvuke ferry? Mimi niko na kitu mbili, niko na ghetto. Ukitoka hapo nje unapanda gari mpaka uvuke ferry. Kuvuka feri hapo hivyo kuna magorofa hiyo side, sijui ndio wanaita Likoni. Kuna magorofa hapo, mimi nimekinda hapo nyumba ya price ni siri yangu by the at the same time nimekaa nyumba Ukunda, ndio sasa the biggest hapo. Ndio sasa huwa najificha. By the way, kwa mafresha wenye wameingia, nimesikia mmeingia huko kutaka kuingia feri na wewe experience poa sana magari chaji. Utakuwa unawalinda ama mnalindana ama gun side wenye unataka mafresha wenye amekuja? Mimi naweza kuwa ni siri yangu. Okay. Sasa si unaona kafi ilitolewa jana. Maybe kuna kitu ulikuwa umepanga after kafi imetolewa. Kuna kitu ulikuwa unangoja maybe. Mpaka sasa hata sijalala mimi kitolewa. Kwa nini? Si ilikuwa kukesha nini kama Christmas. Christmas imekuja, nakuja mapema. Na by the way, mimi sikuwa na expect. By the way, jana nilikuwa busy sana. Sasa venye client ndo alikuja akasema eti kafi imetolewa, mimi hiyo time nilifunga ofisi kwa sababu hiyo ni kama ilikuwa celebration kabisa. Na by the way, rais amefanya poa. Biashara zetu zilikuwa zina go down. Tunafanya unapata unafaa kudeliver kitu na imekuwa late. Saa tatu, saa nne hapo. So saa hii hata kama ni saa sita, saa ngapi tadeliver. Na by the way, kuna mitaka mtutu. Okay, sasa tukitaka kukupata unaweza tupia handles zako. Maybe tunataka kitu sisi kama comrades. By the way, mimi pia nakuaga comrade. Sisi kama comrade tukitaka tukupromote kwa hiyo business yako, tutakupata aje? Okay, mimi tuanzie IG. Huwa nasema sina fare kwa saa hii. IG ni mbali. Wani natembea nikifika hiyo roundabout. Sasa ya kubranch kutoka FB kuingia nini IG wani, hapo sina fare. So kwa Facebook napatikana kama DK Ochieng. WhatsApp 07, namba zangu za WhatsApp ni 0792544680. Hapo ukiwa na kitu yote unauliza hapo, unatuma hapo, at the same time nakufanyia na kutumia kwa email yako ama kwa WhatsApp. Yeah. Okay. Sasa any other business maybe? Business ingine ni
Maybe sasa niende nifanye biashara. Oh, sasa sasa bidii tumekuchelewesha. Sasa science ngapi? Sasa si tumemaliza interview yetu. Tunakushukuru kwa time yako by the way. Stay tuned, continue subscribing, continue supporting me guys. Bye.